Wale watu wanaendelea kupiga vita ya naibu wa rais. We are profiling you. And if you fight deputy president, you are fighting us. Usifikiri deputy ana watu yake. Sisi watu yake tuko hapa. Mwendelee kutuse naibu wa rais, lakini mjue we are marking you and we are profiling you. Ikifika wakati, tutawashughulikia.